kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja ambao tayari wamefika Gusii Stadium kuhudhuria mechi kali ambayo itakuwa inafanyika siku hii ya leo. Tazidi kukufahamisha zaidi chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Cha una subscribe hapa Jitan Daily Politics kwa habari zaidi. Mimi najua kama Jitan akisha umesubscribe usipitwe na habari ambazo tunaziandaa kwa ajili yako mtazamaji.